Nalitukuza jina lako Baba, maana jina lako limetukuka kuliko majina yote. Ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya leo. Tena tuko tayari Baba kusikia kutoka kwako kwenye sura ya 49 kitabu cha Mwanzo. Maana Bwana ulituagiza turudi tena tuanze upya kitabu cha Mwanzo. Lengo lako na kusudi lako Baba litimie katika maisha ya watu wako. Maana wewe ni mwema na mawazo unayetuwazia ni mawazo mema. Ila shaka Baba wa rehema, wale Baba wa rehema walie tayari utawavusha, watakwenda kwenye hatima yao na hatua zao Baba. Baba zidi kutupa kibali cha kuelewa neno lako. Neno lako likikaa ndani yetu kwa wingi, neno lako likifungua hatua zetu, neno lako Baba likitufungua Baba. Maana Baba wa rehema ni mwaka wa jubilei Baba katika ulimwengu wa kiroho. Maana kitabu cha Mwanzo ina sura 50. 50 ilikuwa ni mwaka wa watu kuwekwa huru. Baba wa rehema, tunapomaliza sura 50 hizi, tuwekwe huru Baba katika kila eneo la Baba wa rehema tuliyowekwa utumwani Bwana. Pasipo wewe kusahau nchi yetu, viongozi wetu Baba wa rehema, rais wetu, kama wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na Baba wa rehema viongozi wote wa kata, na viongozi wa mtaani. Baba wa rehema, amani yako izidi kutamalaki katika nchi yetu. Injili yako nayo izidi kupenya Baba wa rehema. Injili Baba ikifunga mafundisho yote potofu Baba yanayoongoza watu na kuwapeleka Baba wa rehema shimoni. Injili ifungue akili za watu. Watu waanze kuwa na uelewa Baba wa rehema wa neno lako na ukweli wa neno. Maana imeandikwa nanyi mtafahamu ukweli na ukweli utawaweka huru. Taifa lako takatifu la Israeli Baba wa rehema likumbuke. Na kama ulitupokea sisi mzabibu mwingi, Baba usisahau mzabibu wa kweli. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Ninamshukuru Mungu maana tuko katika sura ya 49. Jana tumepita katika sura ya 48, tukapata kuona jinsi ambayo Yusufu aliambiwa ya kuwa baba yake ajiwezi. Wakati wa kufa kwa Yakobo tuliona imetimia, na Yusufu anachukua wanawe wawili, Manase na Ibrahim, wakienda kumuona, na hatimaye anabariki Manase na Ibrahim, na anabariki pia Yusufu. Leo tutataka tuone, je, baraka zinaendelea? Lakini ni baraka kweli? Na kwa nini baraka hizo ziendelee wakati kwake yeye mbaraka ulikuwa ni mmoja aliyepewa, na kwa baba yake naye mbaraka ulikuwa ni mmoja aliyepewa na baba yake ambaye ni Ibrahim? Kwa nini yeye awe na baraka zaidi ya moja? Kwa sababu utajua baadaye sababu yake. Sasa hebu tuende kwenye sura 49. Naomba uwe makini, maana yawezekana leo ukaelewa hatima yako ikoje. Yawezekana leo ikawa ndio siku Bwana aliyepanga kwa ajili ya wewe moja kwa moja sasa kuenda kwenye ile hatima ambayo, hatima njema ile ya kupiga chenga miaka yote. Cha ajabu Bwana kila moja ana hatima yake. Pale pale katika wale watoto wa baba yako unayo kipengele, hata kama ni ya kuuza ubuyu, lakini kipengele hicho kama nitakuuza ubuyu, basi natakiwa kuuza ubuyu ikufanya ujenge gorofa, utembelee gari kali, kama kweli kipengele hicho ni cha kuuza ubuyu. Kila mtu ana kipengele kwenye maisha yake kinachomfanya awe wa tofauti na watu wengine na kufanya watu wengine wote wamfikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana eneo lake. Umeona mimi eneo langu, watu wanakuja wanatoka mbali. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kuwafundisha na kwa ajili ya kuwaombea. Kuna mwingine anapiga simu tu kwa ajili ya ushauri. Na Bwana akimshauri kupitia mimi, kila anachokifanya kinafanyika. Ndio maana naweza nikwambia kitu, alafu kapuzia, lakini ni Mungu. Ni nani niliwahi kumwambia jambo isitimie? Hebu ni nani mtu ambaye nimewahi kumwambia jambo kwenye maisha yake asitimie?
kama hakuna niliyemwambia jambo isitimie, aseme. Kama kuna mtu niliyemwambia jambo ikatimia, nione mkono. Basi hata leo Mungu atakachokisema ifanye. Ukiona mimi nasema, siseme mimi. Mungu hutumia wanadamu. Mungu zamani alikuwa anawatokea watu yeye kama yeye, ama anatuma malaika wa uso wake. Maana katika kipindi cha Agano la Kale, wajumbe waliotumika na Mungu walikuwa ni malaika. Lakini tangu alipofika Yesu na Yesu kuanza kazi, umewahi kuona tena ikatumika malaika? Ni mara chache sana. Yesu alifanyika kuwa ndio mjumbe wa Agano Jipya, naye akaturithisha sisi tukawa ndio wajumbe sasa wa Mungu kuwatumia. Ndio maana sasa hivi Mungu ndio anayeongea hasa kipenya katika moyo. Ni maneno ambayo yanaweza yakafichua chochote kilichojificha kwako. Nasema ya kuwa tuwe makini, maana kuna mahali ambao tunakwenda leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu katika familia yenu, kila mtu anayatima, kila moja. Na tukiweza kukaa katika neno la Mungu na kuhakikishia hivi, waliyetembea na Mungu, hakuna watoto wao waliyekufa, hakuna ndugu zao waliyekufa hivi mpaka kesi maalum. Nasema hivi, wanakutishia mauti, hutakufa, bali kinachotakiwa jiandae ni kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi inaanza kuiva. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu. Maana watu wanakuja wengi, na watu hao watakao kufundisha ni mimi na wewe. Wewe unatakiwa na wewe tayari uanze sasa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye sura 49 na tuone. Uwezi kusema ni baraka, lakini unaweza kusema ni unabii. Unabii wa mambo yatakayotokea katika maisha ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ambayo imebeba na baraka na laana ndani yake. Lakini yawezekana na wewe ipo unabii kwenye maisha yako ambayo imebeba baraka na laana, na yawezekana ikawa inatenda kazi katika maisha yako. Lakini unawezekana ukamwendea Mungu na ikatoka. Walawi waliweza kupambana na ile laana ikatoka kwao. Ilitoka au kutoka? Ilitoka. Basi tuko tayari leo laana itoke. Ehe, nisomee Mwanzo sura 49. Unasoma kwa kutua. Yakobo akawaita wanawe akasema, "Kusanyikeni ili niwaambie atakawapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona kipengele cha kwanza ni utangulizi, introduction. Hiyo imebeba tukio lote ya sura ya 49. Yakobo anaambia watoto wake wakusanyike. Lakini ili awaambie, halafu anasema kuwa ili mumsikilize Israeli mambo yatakayefanya nini, yatakayetokea ama yatakayewapata. Umeona sasa hawa ni wana wa Yakobo, maana walipozaliwa bado alikuwa na mambo yaliyokuwa yajawekwa sawa. Hata jina alikuwa hajapewa. Ni mmoja tu alizaliwa baada yeye kupewa jina la Israeli, ambao ni Benjamin. Lakini wale wote 11 walizaliwa akiwa bado anaitwa Yakobo. Lakini sasa atakayeongea na watoto hawa sio Yakobo, bali ni Israeli. Na maana hayo ni mambo ya kinabii, lakini ambayo ni ya kiroho, yanayohusu taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako kakitia unajisi alikipandia kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa moja kwa moja anaanza na mzaliwa wa kwanza anayeitwa Ruben. Anamwambia ameruka nini? Ameruka mpaka, ina maana anafujo kama mawe kuona mafuriko au mawe kuona mvua imenyesha, alafu maji yanataka kupita hapa. Ukuta inashuka. So aliruka mpaka kama maji, ina maana alikuja kuwa na fujo kama mafuriko. Nini? Maana kama una akili nzuri uwezi ukanajisi kitanda cha baba yako. So pata picha kuwa miaka yote mzee amenyamaza, anasema tu wewe itafika siku. Siku itafika tutajuana na wewe. Sasa siku imefika, anaambiwa ya kuwa yeye pamoja na kuwa ni mzaliwa kwanza, lakini asiwe mzaliwa. Halijisikiaje? Jinsi baba yule alijisikia siku ile ambayo kitanda chake kilifanywaje? Bila shaka na huyu alijisikia sasa vibaya siku hiyo. Hata kama ushanajisi kitanda changu alafu mimi ndio baba yako, ni baraka gani nini mtakayopata kutoka kwangu? Wewe sio mwanangu tena, sio mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ukiwa bado hujaokoka, hakuna jambo baya walimtendea baba yako ama mama yako? Kuna wakati mwingine si tunajua tu tumetendewa mabaya, lakini wewe je? Huko kamili. Taka leo tuzitubie mengi, maana yawezekana kuna aliyeweka moyoni baba ama mama, hata babu, ambayo ni kweli ulitenda mabaya. Kuna wengine mama alikwambia usiwe na mahusiano na huyo jamaa bwana. Huyo jamaa atatesa maisha yako, maana aliona mbali akasema achana na mimi. Wewe nani alikutafutia baba? Baadaye yule mtu akajaza tumbo lako, hatimaye ukaenda ukatoa ujauzito. Lakini uone kama akajua sasa, akasema huyu kaniulia mjukuu. Ilikaa umeokoka, lakini kumbuka Ruben alishabadilika, maana Yusufu alishawaongoza wakabadilika. Lakini kitendo kile kilisimama kikusimama. Tunataka tuangalie pande zote. Kuna wakati mwingine unasema bwana mimi nimefanyiwa babaya, lakini wewe mabaya uliyofanyia wengine ama unafanyia wabaya wengine? Ndio maana neno la Mungu ni upanga ukatao uwili, inakata huko nakotaka na kukata, na unaposema na kufieka. Naona unafiekwa. Umeona? Unapofieka na wewe unafanywaje? Unafiekwa. Unaposamehe mtu mmoja, moyo wako umeyeyuka. Kaa mkao tu leo. Simeoni na Lawi ni ndugu, pangazo yao fari yangu kiungana na kusanyiko lao. Hebu pata picha kuwa mzee huyu akasema yeye hawezi kuungana na hasira ya nani? Na hao wawili. Hao wawili walikokwenda kuua wale majirani zake, watu waliokuwa na mahusiano mazuri naye, tena walimkaribisha na wakamuuzia na eneo, waliua wale watu, Simeoni na Lawi. Lakini kwa nini hawakumshirikisha baba yao? Hawakumshirikisha baba yao. Lakini kumbuka adhabu ya kuua mwenzako kwenye Mwanzo sura 9, ni wewe pia natakiwa damu yako imwagwe. Bwana akasema nitataka damu yenu mtakapomwaga damu ya mwanadamu mwenzako. Sasa anasema kabisa ya kuwa kusanyiko lao fahari yake, ina maana baraka zake zisifanye nini? Zisiendane na kusanyiko lao, ina maana uzao wao. Wameumia wajaumia? So mzaliwa wa kwanza kalaba mchanga, wa pili na watatu kani wa maji. Hebu tuone huyu wa nne ambayo ni Yuda. Maana sasa jinsi Yuda sasa anapata sasa ndio haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haki ya mzaliwa wa kwanza kiroho
kiroho, ndio maana anakwenda kutokea Masihi pale. Lakini kimwili wala haikuwa ya kwake, kimwili inakwenda kwa ya nani? Ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho ambayo mona Yakobo yeye alipata kiroho na kimwili, pamoja na alimrudishia kaka yake mbaraka wake, lakini kaka yake alimwachia ule urithi wa nyumbani pale. Ndio maana Esau akachukua jamaa zake na vitu vyake akaenda kwenye milima ya Shairi, lakini akamwachia pale. Vinginevyo aliyetakiwa kuchukua eneo lile alikuwa ni Esau kama mzaliwa wa kwanza wa kimwili. Lakini sasa ipo baraka za kiroho na kimwili, ambayo tayari za kimwili zitakwenda kwa Yusufu, ndio maana anapata mgao mara mbili, lakini za kiroho zinamwangukia Yuda, ambayo bila shaka nyumba kubwa ilitakiwa pia iheshimiwe, nyumba ya Lea. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Umeona? Watu wa Mungu, umeona sasa kama hasira ya watu wawili hao haikuwa na huruma. Je? Leo ni wangapi ambao hasira zao haina huruma? Ile hasira yako inayekanyaga shingo za watu na kuzivunja, je, ina huruma? Ina huruma? Hasira zao hazikuwa na huruma, wakakata mpaka na ng'ombe. Ng'ombe alifanya mabaya gani? Wanyama walifanya mabaya gani? Wakatesa wamama na watoto, walifanya mabaya gani? Hasira yako ya kuomba kinyume na watu na iwe na huruma. Isipokuwa na huruma, ndio maana unaona Bwana amejaa huruma. Yeye anaweza kumrehemu mtu yoyote, hata mtu aliyefanya dhambi mbaya namna gani. Akiomba msamaje, Mungu amsamehe. Basi hasira yako, watu wa Mungu, na iwe na nini? Iwe na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Alinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tayari Yuda ndugu zake watamuinamia. Watamuinamiaje? Watu wa Mungu, kabila la Yuda ilikuwa ndio kabila kubwa kuliko makabila yote. Na katika mwaka wa 930, wakati alipokufa mfalme Suleiman na akachukua utawala mwanawe Rehoboam, nchi iligawanyika mara mbili. Na ilipogawanyika nchi ile mara mbili, kumbuka kusini ilibaki na kabila la Yuda na Benjamin. Lakini kumbuka ya kuwa kaskazini ikaenda na makabila kumi. Lakini kabila iliyokuwa kubwa kaskazini ilikuwa ni kabila la Ephraim. Ndio maana kaskazini ilikuwa wakati mwingine inaitwa Ephraim. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yuda, ukifuatilia kwa makini, Yuda walienda utumwani, lakini Yuda walirudishwa. Yuda walibaki katika neno la Mungu muda mrefu mpaka alipokuja kutoka Kristo. Lakini pata picha kwa kupitia Yuda pia unaongea habari za Kristo. Ndio maana unapoongea habari za Yuda ndugu zake kumuinamia, hii inawakilisha wakati pia ambayo ile wakati Yesu atarudi mara ya pili kwenda kuokoa taifa la Israeli. Ndio maana wote wale wa Israeli, hata waliopo mahala popote, watarudi pale na watamuinamia Kristo. Ina maana kama ni Kristo, kama ni kimwili, tayari ni wa uzao wa Daudi, wa uzao wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana hili swala la simba kabila wa Yuda, ambayo ipo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5, inatoka katika mwana simba, lakini hatimaye akaja akawa mpaka ni simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende. Fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda, wala mfanye sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda. Umeona taifa la Israeli ilivyoingia Kanaani. Walikuwa chini ya utawala wa makuhani baada ya Musa kuondoka na Yoshua. Baadaye, baada ya miaka mingi, wakaanza kuwa na wafalme. Lakini ilitakiwa uongozi utoke pale katika Yuda. Lakini kumbuka ya kuwa, walipolazimisha, walipewa kiongozi kwenye kabila la Benjamin. Lakini akutenda vizuri. Hatimaye Mungu anamchagua wa kabila la Yuda. Samueli wa kwanza sura 18, Mungu anamwambia Samueli ya kuwa, jaza pembe yako mafuta, naenda kwenye nyumba ya Yese Bethlehem na nitajitwaulia mfalme kutoka pale. Unaona baada ya Daudi kuwa ni mfalme, ukihesabu wale wafalme 20 wote walitoka katika yule amehesabiwa, yule Athalia hajafanywaje hajahesabiwa, lakini wote 20 wale walikuwa ni wauzao wa Daudi. Ukianzia kwa wa kwanza aliyekuwa ni Rehoboam, maana Sauli alitawala miaka 40. Daudi alitawala miaka 40. Suleimani alitawala miaka 40. Lakini kumbuke ya kuwa taifa bado ilikuwa na makabila 12, ilikuwa ijagawanyika. Lakini sasa ukianza baada ya kugawanyika, ukihesabu wafalme wa kaskazini ambayo ilikuwa nimebakia na jina Israeli, ilikuwa na walitawala wafalme 19. Lakini taifa la kusini ambayo ni taifa la Yuda ilikuwa ni wafalme 20. Lakini ukianzia wa kwanza ambao ni Rehoboam paka wa mwisho ambayo ni Matani, wote hao walikuwa ni waumbali wa Daudi, walikuwa ni watoto wa Daudi na wote walikuwa ni wa kabila la nini? La Yuda, mpaka anakuja mwenye henzi yake ambao ni Kristo, naye anatokea pale. Bwana Yesu asifiwe. So ili ujue Yesu alitokea wapi, ili ujue Yesu alikuwa ni waumbali wa Daudi ama waumbali wa kabila la Yuda, lazima ujue sura hii 49. Ndio maana injili misingi yake ipo kwenye agano la kale. Ndio maana agano jipya ni agano la kale imetimia na imekuwa timilifu. Lakini agano la kale ni agano jipya imefunikwa, ama ni kitu ambacho hakijawa tayari kwa ajili ya mafuno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mtu anaweza kusema huyu simba kabila ya Yuda, je, Yesu ni simba kivipi? Lakini alihusishwa Yuda na mwana simba. Lakini tukienda kwenye sura ya 4:5 kitabu cha Ufunuo, tunaona yeye aliye simba wa kabila wa Yuda, ambayo pia Ebonet ni simba lakini ni mwana kondoo naye. Hala. Lakini pia ni mwanambuzi wa kafara. Pia ni mbuzi wa Azazeli. Pia ni ile ng'ombe ambayo damu yake kuhani alijipatanisha dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Amefua nguo zake kwa mvinyo na damu yake kwa zabibu, maana gani? Maana yake ni tukio la Yesu kukomboa ulimwengu pale aliposulubishwa na kumwaga damu yake. Kufa. Ina maana damu ya Yesu inatakaza dhambi. So mavazi yake kufua katika damu na katika mvinyo inawakilisha mvinyo, ni katika mvinyo ni ghadhabu ya nini? Ni ghadhabu. Tutoliona kwenye Ufunuo ya kuwa atakanyaga sinikizo na mvinyo, ina maana ni adhabu ya Bwana. Sasa kuvua mavazi yake ni kusulubishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alivishwa nini? Yesu alivishwa dhambi pasipo kutenda dhambi, na damu aliyemwaga, ile damu ndio iliyokuwa kama utakazo. Umeona? Ukitaka kupata maana yake hapo, ukienda kwenye Ufunuo imeandikwa kuwa na wale waliofua damu zao, mavazi yao kwenye damu ya nini?
damu ya mwana kondoo. Ina maana wale ambayo watafanya nini? Watakubali kufa. Watakubali kufa kwa ajili ya imani, hapo ndipo watakwenda kuungana na waliopo kule mbinguni. Lakini wao kwanza watakaa chini ya madhabahu mpaka itimie, wote kumwagwa damu yao, ndipo sasa Bwana aje afanye nini? Alipishe kisasi damu yao, maana kisasi ni cha nani? Ni cha pamoja. Na waliopo chini ya madhabahu watakuwa nalalamika kwa mbona Bwana nakawia kupatiliza damu zao. Hii ni katika muhuri gani? Hiyo ni katika muhuri wa ngapi? Muhuri wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende muhuri wa tano, wale wana Ufunuo bila shaka wanajua. Twende. Macho yake atakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake atakuwa meupe kwa maziwa. Macho yake atakuwa mekundu, bado mekundu ina maana kuteswa. Mtu anayeteswa na kugafilika na kulia, bila shaka macho yanakuwa mekundu. Tukio la kuteswa Yesu, hiyo ndiyo macho kuwa mekundu. Lakini meno yake kuwa ni meupe, ina maana Yesu hakutenda dhambi, na katika mafundisho yake yote yalikuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merkebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka Yesu alisemaje? Alisema, ewe mji wa Zabuloni uliopo ng'ambo ya mto, nuru ya Bwana imekuangazia. So kinachofanyika, wao walifaidika kwa kuwa karibu na nchi ya Sidoni, lakini pia na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Umejua unapokuwa karibu na bahari, na maana unatuma wajumbe wako kupitia bahari, lakini pia panayo njia ya kuweza kupata vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zabuloni alikuwa ni mtoto wa ngapi? Zabuloni alikuwa ni mtoto wa tisa. Mtoto wa kumi akiwa ni Zabuloni alikuwa mtoto wa kumi. Mtoto wa tisa alikuwa ni Isakari. 11 alikuwa ni Yusufu, na 12 alikuwa ni Benjamini. Lakini umeona hapo Yakobo anaanza kutoa hizo unabii iliambatana pia na laana na baraka. Akianza na nyumba ya Lea, watoto wale wa Lea kwanza. Simaona, kumbuka ya kuwa kimsingi ilitakiwa baada ya kumfikia Yuda moja, ndipo aende kwa Gadi na Asheri, ndipo aje kwa Isakari, na kwenda kwa nani? Kwenda kwa Zabuloni, na kumalizia na watoto wa Raeli. Twende kwa jina la Yesu. Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Bila shaka wao walikuja kuwa ni watenda kazi mashuhuri. Ina maana kazi zilizokuwa ni ngumu. Lakini kumbuka, katika kazi ngumu pia inalipa. Wanayeweza kufanya kazi ngumu huwa wakikaa vizuri wanafanikiwa sana, maana hizo kazi ngumu sio wote wanao uwezo wa kufanya nini, wa kuzifanya. Lakini umeona, kumbuka ya kuwa pamoja na kufanya kazi ngumu, ilitakiwa wao tu, kabila lao ndio ifanye kazi ngumu na kupata kusaidia taifa la Israeli na wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, alikuwa mtoto wa ngapi yeye? Zakari alikuwa mtoto wa ngapi? Wa tisa. Hebu tuende. Dani atahukumu watu wake kama moja la makabila ya Israel. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Wokovu. Dani alitakiwa awe ni mhukumu, aweze kuhukumu wenzake ama kuamua, lakini angewaamua vizuri kama tu angepokea wokovu wa nani? Wa Bwana. Lakini pata picha kuwa pia kabila lililokuwa la kwanza kuleta sanamu na kuabudu sanamu ilikuwa ni kabila la
Dani, ukisoma Waamuzi sura ya 18, utaona jinsi ambayo walienda wakateka mji, wakaacha inchi ya wakaenda wakateka inchi nyingine, wakafanya kuwa ndio mji wao, na basi wakachukua na sanamu na kuweka huko. Wa kwanza kuabudu sanamu walipoingia kwenye inchi ya hadi ilikuwa ni kabila la Dani. Lakini pia katika jinsi ilivyosemwa kuwa ni nyoka kando ya barabara, hii inatoa picha ya mpinga Kristo ambaye atakuwa ni Muisraeli. Anaitwa mwana wa Manoa, alikuwa ni wa kabila la Dani, lakini aliamuaje? Aliamua kwa mabavu, hatimaye kaenda akatobolewa macho, akaishia ibaya. Hata kama Mungu amekupa kuwa kiongozi na mtawala, tawala katika muongozo wa Mungu. Tutakapofika kwenye habari za Samsoni, utaona ya kuwa alikuwa ni wa kabila la Dani. Nitajaribu kuonyesha kila kabila na watu waliotokea mashuhuri. Kabila waliotokea watu wengi mashuhuri ilikuwa ni kabila la Yuda, na kabila ambayo pia haikutambuliwa ambayo kabila la Lawi. Kumbuka kabila la Lawi, mtu kama Musa, mtu kama Aruni walikuwepo pale, na hawa makwani waliokuja kuwepo mpaka kwenye agano jipya. Lakini kuna makabila mengine kama kabila la Efraim, ilitokea huyu mwana wa Nuni, Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabila la Benjamini ilikuja kutokea Samueli. Lakini kwanza ilitokea mfalme Sauli, ikaje katokea Samueli mwana wa nani yule, mwana wa Elkana, alafu akaja katokea na yule jamaa wa Taso. Nani yule jamaa wa Taso? Ni nani? Paulo, mwana wa nani? Mwana wa Farisayo. Farisayo mwana wa Farisayo. Farisayo mwana wa Farisayo. Huyo ndio mtu wa Taso. Hebu twende kwa jina la Yesu. Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka Visigino. Umeona? Gadi jeshi litamsonga kwa nini? Taifa la Gadi, kabila la Gadi, wao walikuwa nakaa mashariki mwa Yordani, na hiyo ilikuwa imepakana na Moabu. So kinachofanyika, ilikuwa ni nyepesi sana wao kuvamiwa, lakini walipewa nguvu ya wanapovamiwa basi wapate kuwashinda. Lakini uvamizi wote ilipotokea kuvamiwa taifa la Israeli, ilianzia kwa Gadi, maana wao katika mgao wao ilikuwa upande wa mashariki, ambayo mashariki wa Yordan, ambayo ilikuwa imepakana na wale wabaya wao. Ehe. Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Asheri bila shaka katika masuala ya kilimo na chakula kwake ilitakiwa kutoka. Ndio maana unaona kila kabila, kila mwana wa Yakobo alikuwa na eneo lake la tofauti ambayo ilitakiwa impe nini? Mafanikio. Umeona? Wengine walitoka Kapu, na tutakapofuatilia utaona kabisa. Kwa mfano ukichukua Ruben hakuna kitu alichofanya hata kwenda kule katika nchi ile ya Kanaani. Simeoni walikosa mpaka sehemu, walitawanywa wale. Ukisoma kwenye Yoshua sura 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, utaona jinsi ambao wale Simeoni walikuja kumezwa na kabila la Yuda, walikuja kupotelea katika kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Walawi wao hawakupewa inchi, lakini walipewa miji 48. Ina maana kila sehemu walikuwa wana mji wao. Wao walikaa katika miji, maana wao walikuwa ni urithi wa Bwana, walikula nyumbani mwa Bwana na hawakuhitaji kufanya mambo mengine isipokuwa kutumika nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Naftali ni Ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Bila shaka maneno mazuri. Watu wa Mungu, kuna mtu mwingine ambayo yeye akisema na wewe, bila shaka lazima uzame
uzame kabisa kwenye waleti yako toa hela. Ana maneno matamu yanayoweza kutoa hata nyoka pangoni. Anaweza kaanza akakuremba kwanza akasema mtu wa Mungu, kweli neema zimeshuka sasa hivi. Unapendeza si mchezo. Uko vizuri. Kumbe hizi zote ni njama za kufanya nini? Za kuzamisha ili uzame uipuke bali safiri. So alikuwa na maneno matamu. Lakini wewe uwe na maneno matamu ili injili ipate kwenda. Sio maneno matamu ili uwazamishe watu na watoe chochote kitu, bali uweze kuwafikisha kwenye injili ya kweli. Wateza siwe. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Umeona sasa? Hiyo sasa ni baraka sasa za kimwili. Na kumbuka ya kuwa Yuda yeye alikuja kutoa Kristo. Lakini Yusufu yeye ni aina ya Kristo. Yeye alifananishwa kama Kristo. Ndio maana tutaona hapo ya kuwa, tutaona pale ya kuwa ni jiwe. Kama unapojua moja kati ya majina ya Yesu ilikuwa ni jiwe la pembeni na mchungaji mwema, ambayo hivyo vyote Yusufu alikuwa navyo. Lakini pata picha hivyo vya Yusufu, kumbuka ya kuwa vilikuja kuangukia watoto wake wale wawili ambao walipata nafasi katika makabila 12. Hayo ambayo yanatambuliwa katika Yusufu bila shaka taanguka katika Ifraimu na Manase, na bila shaka waliyepata sehemu nzuri kabisa Kanaani ambayo ilikuwa ni Shekemu walikuwa ni watoto wake Yusufu. Na hata Yusufu mwenyewe mifupa yake nilikwambia jana ilirudishwa na ikazikwa pale pale Shekemu, ambayo alipewa urithi mara mbili kuliko ndugu zake ama kuzidi ndugu zake. Matawi yake yametanda ukutani, wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia kwa mudhi. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu. Umeona mzee akusita kukumbuka matendo yale ambayo watoto wake walimtendea mdogo wao. Anawaambia kuwa wavuta upinde. Umeona jinsi anavyoiweka? Lakini akasema ya kuwa alikuwa imara. Mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo. Umeona mikono yake ilipata nguvu kwenye mkono wa mwenye enzi wa Yakobo, ambayo ni Mungu. Ina maana katika Bwana kuwa pamoja na Yusufu, Yusufu akapata kupenya na hatimaye kufikia hatima yake. Na kama kuna aliyekuwa na nguvu hata kuifikisha hatima yote ya Mungu kupitia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, alikuwa ni Yusufu. Maana ndugu zake walikuwa tu aliyekuwa na wahudumia kichakula na kila kitu na kuagaramikia, ilikuwa ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli. Umeona kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli. Ndio maana majina mengine ya Yesu ni mchungaji mwema na jiwe lililokataliwa na washi, jiwe la pembeni. So ina maana hivyo ni vigezo vinavyomfanya Yusufu afanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, na kwa Mungu Mwenyezi atakaye kubariki, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini. Umesikia sasa? Mzee amefungua moyo wake, hajafungua moyo wake hapo? Amefungua moyo wake, maana mibaraka mpaka vya vilindi. Lakini kumbuke ya kuwa ni mtu uliopandwa kando ya chemichemi inayefanya nini? Inayezaa sana, lakini bado mibaraka naye inaongezewa. Tuende. Mibaraka baba yako imepita mibaraka milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Umeona aliye mkuu kati ya ndugu zake? Umeona wewe ni mkuu, mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni mkuu, umevuka mpaka kama maji, lakini usiwe na ukuu. Lakini aliye mkuu kuliko ndugu zake, hapo hata kama hujakaa vizuri hujaelewa, lakini huyo ndio haki wa mzaliwa kwanza. Iko juu yake ama iko juu yake? Iko juu yake. Na maana bila shaka Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa mke aliyetakiwa kuwa mke wa kwanza wa Yakobo, kama unavyojua, kama isingekuwa ni njama za Labani aliyekuwa anaolewa, alikuwa ni
Raheli. Ina maana bila shaka aliyetakiwa kuja kuwa ni mzaliwa kwanza alikuwa nani? Yusufu. Alikuwa ni Yusufu. Ndio maana bila shaka yawezekana Yusufu, yawezekana Raheli alitendewa mabaya, alizulumiwa. Lakini je, Mungu baada ya kumpa ukuu alimpa ukuu maana haki ya mzaliwa kwanza, na pia katika nyumba yake ilipatikana mgao mara mbili. Hebu twende. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyojua Benjamini ilikuwa ni kabila ndogo lakini iliyebeba wapiganaji. Kumbuka wana wa Israeli wote waliwahi kukusanyika na kwenda kupigana, makabila yote 11 kwenda kupigana na Benjamini. Benjamini iliwapiga paka walipomuomba Mungu, ndipo wakapata kibali cha kuwapiga wa Benjamini na kukaribia kuwafuta. Hii tutaona kwenye Waamuzi sura ya 10, sura ile ya 20, 19, 20 mpaka 21. Na wapambanaji walitoka katika kabila la Benjamini. Ndio maana yeye anafanya nini? Anakula mawindo asubuhi na anagawanya nini jioni? Mateka jioni, na maana alihusika na mambo ya kupigana. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndio aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa baraka yake aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona sasa? Kila mmoja akaambiwa kinachomhusu na akabarikiwa. Lakini kumbuka hao ndio waliotengeneza makabila 12. Lakini sasa umeona Yusufu hapo, huwezi kuielewa kwa sababu ametajwa Yusufu, hajatajwa Manase wala Efraimu. Lakini pia kumbuka ametajwa na nani? Ametajwa na Lawi. So ukisoma hapo bila shaka unapata kuwa makabila 12 ilitakiwa iwe ni wale watoto 10 na ngapi? 12. Lakini sasa hili uje uipate vizuri, unatakiwa uende kwenye sasa mgao wa urithi wa kila kabila. Sasa pale ndio utagundua ya kuwa Walawi hawakuwa na chao, bali miji tu katikati ya urithi wa makabila mengine. Lakini pia utagundua ya kuwa Yusufu alikuwa na sehemu mbili ambayo ilichukuliwa na Efraimu na Manase. Lakini sasa umeona sasa, ili ukibakia kusoma hiyo mstari, yawezekana wewe ukajua ya kuwa makabila 12 ilikuwa ni Rubeni, ilikuwa ni Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni, Dani, Naftali, Gadi, Asheri, Yusufu na Benjamini. Lakini kumbuka ya kuwa lazima ikamilike utakavyosoma na kule mbele. Ndio maana ukisoma sehemu moja kwenye Biblia uwezi ukaelewa kabisa. Umeona hapa imeandikwa kuwa haya ndio makabila ngapi? Je, Lawi ilikuwa moja kati ya makabila 12? Ndio maana Biblia ukisoma sehemu moja pasipo kusoma maeneo yote ama Biblia yote, utabakia kufundisha mambo nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaamuru akasema, mimi ninakwenda kusanya ninakwenda kukusanywa pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango liomo shambani mwa Efroni Mhiti, katika ile pango liomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre katika nchi ya Kanani aliyoinunua Ibrahim, pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti kwa miliki yake pa kuzikia. Humo alimzika Ibrahim na Sara mkewe, humo akamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo nikamzika Lea. Umeona, hiyo inatoa picha kuwa kumbe na Lea alishakufa kabla Yusufu, kabla ya Yakobo kuja Misri. Maana kumbe na yeye alishamzika Lea kule. Sasa kinachofanyika, anawaambia hao watoto wake, kumbuka ya kuwa lakini alishamwapisha yule ambaye ni mkuu kuliko wote. Alishamwapisha nani? Yusufu, na akaweka mkono kwenye paja lake na akamwapiza ya kuwa atakwenda kumzika kule Makpela. Makpela ipo kwenye sura gani? Ishina tatu iko Makpela, ambapo tunaiona pale mara ya kwanza Sara alipokufa na Ibrahim akanunua ile
nani ya Makpela, na ikawa ni sehemu yake ya kuzikia familia yake. Tunaona sasa ya kuwa Yusufu, Yakobo hatimaye anakufa. Lakini anakufa akiwa katika hali nzuri ya kiroho, maana ameacha familia, ameweka vizuri. Na kinachofanyika, Musa alipogawa nchi ya Kanaani, Musa kuingia Kanaani, lakini alipotuma wale wapelelezi, walipoleta ile nani ya ramani ya Kanaani, Musa aligawia kila kabila sehemu yake. Lakini kutokana na yale maneno aliyetamka katika unabii wake Yakobo, kipindi ambacho anakaribia kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho tutaona kuzikwa kwake Yakobo na kitakachoendelea baada yake, na Yusufu naye tutaona anakufa. Lakini baada ya hapo tutaona pia tufananisheje Yusufu na Kristo na Yakobo. Tutaona mambo mengi kesho, alafu tutaendelea kuona katika wiki moja ambapo tutaendelea kujifunza mambo mengi, maana inabidi ni kuonyeshe pia na hayo makabila na watu wakuu waliotokea katika makabila hayo, lakini pia mambo yanayofanana kati ya Yusufu na Kristo, na kujua pia na sura zingine ambao ni muhimu kule mbele. Nataka pia tuzione, tuziunganishe katika Mwanzo. Hatutaki tukitoka kwenye Mwanzo tutoke hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe. Maliza basi. Shamba na pango yomo ilonuliwa kwa wazao wa Hethi. Basi Yakobo alipokisha kuagiza anawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na watu wake. Umeona jinsi alivyokufa vizuri? Ingawa kifo zote ni mbaya, lakini umeona jinsi alivyomaliza safari yake vizuri? Yesu asifiwe. Bila shaka Mungu akuongoze uishi maisha marefu na uje ulale kwa amani baada ya kukamilisha kazi kwa jina la Yesu. Amen. Kama uwezi ukakaa na Bwana na kutembea na Bwana, uwezi kumaliza vizuri. Lakini tunaona Isaka alimaliza vizuri. Tuliona pia na Ibrahim alimaliza vizuri. Lakini kinachofanyika ni nini? Kutembea pamoja na Bwana. Tembea pamoja na Bwana ili Bwana kuongoze. Haijalishi magumu unayopitia, mtu wa Mungu. Kama kuna watu waliopitia magumu, ni mtu na baba yake. Yakobo na Yusufu walipitia magumu Bwana, lakini wote wanamaliza kwa kishindo. Watu wa Mungu, tukaze mwendo, tumalize kwa kishindo, maana hakuna kitakachotushinda. Mimi nakwambia huwezi kufa sasa hivi kwa jina la Yesu, maana ipo kazi ambayo wewe ni sehemu ya hiyo kazi. Kazi ya Yusufu ilipokuwepo mbele yake, pamoja na kutupwa kwenye birika, ile kazi ililazimisha asifi, pamoja na kuuzwa utumwani, pamoja na kupelekwa gerezani, lakini ipo kazi ilikuwepo mbele yake. Ndio maana ipo kazi mbele yako ya kufanya Mungu, ya kuhakikisha injili inafikia watu wote. Ndio maana huhitaji kufa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana tuna Bwana. Swali. Swali nilikuwa nauliza kwamba watoto wakike walikuwa wanasabiliwa, hata anapokufa baba wao hataki kusogea pale kwa mama. Wanasogeaje wewe? Wakati wa baraka sio unaweza kukatwa mtama vibaya mno. Wakati wa baraka, baraka ndio hataki kukaribia kabisa, maana watambuliki. Ile. Kama wajatajwa na kutajwa, je, kwenye baraka zinazotolewa? Na hiyo ndio jambo ambayo makabila mengi yamechukua. Kuna makabila mengi ambao unakuta mabinti ama wadada ama wamama hawarithi mashamba na vitu vingine, si ndio? Lakini Yesu alipokuja sasa hivi wote wanaruhusiwa kurithi pamoja. Watoto wote wako sawa sasa hivi. Hakuna cha mtoto wa kiume wala wa kike, wote wako sawa mbele za Bwana. Lakini sasa usiende kinyume, upige watu taikuni kwa sababu wanasema sasa hivi wamama wako sawa. Usianze kurusha hizo pateke ukatoboa watu macho, maana utafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata mtu kidevu unafungwa. Na kuna wengine wamefungwa kwenye ulimwengu wa kiroho, maana wamekata watu kidevu kiroho. Umemkata kidogo, kata, amekustaki na umefungwa. Kuna wengi wamefungwa kiroho. Anaweza siri. Nani mwingine mwenye swali? Pastor, swali.
Eh, mimi nataka niombe. Nani naona kwamba Yakobo alisema wale watu wa Yusufu ni wa kwake. Eh. Tunaona kama alikuwa amewabariki lakini wakati anaita hao wengine, mbona wale hakuwaweka tena wakawa pamoja ili awape ule usio pamoja? Tayari ya Yusufu alikuwepo. So kumbuka unapoongelea Yusufu, unaongelea mgao mara mbili. Nimekupa mgao moja zaidi ya ndugu zako. Mstari wa mwisho kwenye ile sura ya 48. So kinachofanyika huo mgao wa zaidi ya wenzake, ndio hivyo, ina maana yeye alikuwa na vichwa viwili kwenye makabila ya Israeli. Watoto wake walichukua sehemu yake na sehemu ya Lawi. Ndio maana katika makabila la Israeli yalikuwa hivi: Rubeni, Simeoni, Yuda, Isakari, Zabuloni, Dani, Naftali, Gadi, Asheri, alafu Maifrahim na Benjamin na Manase. Maona sasa, ina maana Ifrahim na Manase wanachomeka pale, lakini Lawi na Yusufu wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. So kinachofanyika ni mgao mara mbili ile ambayo anaambiwa yeye ni zaidi ya ndugu zake. So kama ni zaidi, na maana itakiwa apate mbaraka kuliko wenzake. Lakini kwa wakati huo itakiwa kila mmoja abarikiwe, kwa sababu tayari ile ndio taifa ambayo uzao ambao Mungu alikuwa anaiandaa. Anaahidi Ibrahim, anaahidi Isaka, anaahidi Yakobo, lakini ndio sasa imefikia kwenye kitu chenyewe ambayo ni taifa kutengenezwa. Nani mwingine mwenye swali? Ehe. Kwenye mimi kwa nauliza, kuna kitu kilikuja kutokea kwa sababu tunaona mamama ndo alikuwa anakufa, mababa wanabaki. Sasa nikiangalia mimi nilipozaliwa sijamkuta babu hata mmoja, nimekuta mabibi. Kumbuka ya kuwa wababa walikuwa wanatembea. Ukiangalia hata katika makanisa, hata sasa hivi tulipo hapa, asilimia kubwa ni wamama. Lakini kumbuka kuna wamama wanaishi miaka mingi kwa sababu ya kuwepo kanisani. Lakini ukienda kwenye wanayeloga sana, wanayewanga, wamama nao wako wengi. Na kuna wamama ambayo wanafanya nini? Wako wamama ambayo wanaishi miaka mingi. Umejua unaweza ukaishi miaka mingi kwa sababu wewe ni mchawi, kwa sababu Mungu anakupa nafasi upate kwenye nini? Utubu. Ndio maana wachawi wanaye vigagula wa mama wamejaa, wanaishi miaka mingi. Ndio maana hao mabibi umewakuta wamejaa ketele. Nani mwingine mwenye swali? Watumishi wa shetani wanaongoza. Ndio maana hata kwenye Biblia imetolewa mfano ya kuwa siache mwanamke mchawi. Kwa nini sio baba mchawi? Mwanamke akifanya kitwa, tafuta hata mwanamke akiendesha gari anaendesha kweli kweli. Tafuta mwanamke akirusha ndege anarusha ndege kweli kweli. Tafuta mwanamke akiwa manager mahali, kampuni imenyokaje? Hakuna hizi longolongo. Takuta mama akiwa jeuri. Hey, jeuri kweli kweli. Tafuta mama kama anapiga ngumi. Hey, acha kabisa. Anang'oa watu meno vibaya mno bila kazi. So wamama wana, yani wamama wanafanya kwa bidii, sio mchezo. Ndio maana hata katika mabaya, yani mwanamke akiwa mchei mbaya, banana huruma, anakukataje kidevu? Nani mwingine mwenye swali? Niulize hivi. Ulizeje? Hebu uliza, sio tuulize hivi. Niulizeje hivi? Uliza. Niulize kama ifuatavyo. Eh. Watu hawa tunamwona Yusufu, Yakobo, mpaka kuanzia Ibrahim kule. Watu hawa kwenye habari ya kuzika walikuwa na hali fulani ya maandalizi sana, maandalizi maalum sana ya kuhusu kujali mahali pa kuzika. Ibrahimu alikuwa na mahali maalum pa kuzika. Yakobo vile vile. Yusufu naye anarudishwa na anatolewa Misri, anaacha maagizo kwamba sharti mimi nikifa nije nipelekwe kule. Na kweli mifupa yake wakaja kupeleka kule nani kule kwao Kanaani. Sasa nachouliza, kulikuwa na siri gani kwa kipindi kile cha kukamilisha mambo ya kimungu? Ilikuwa ni lazima sharti wazikwe mahala fulani maalum. Kukuwa na siri gani? Ni kukosa viwanja au kuwa na ilikuwa na siri kwa sababu ile inchi
ile inchi walipewa. Ukikumbuka Ibrahim anapomwambia Eliazari katika ile sura 24 mwanzo. Anamwambia kuwa usimpeleke mwanangu kule. Alikuwa atakuondoa nini? Kifungo kile cha kiapo kama mwanamke aliyepatikana angekataa kuja Kanaani, basi na maana yani kile kifungo kilikuwa tayari kuondolewa, lakini kutochukuliwa mwanae kupelekwa kule kwao kule Harani, kwa sababu Mungu alishaweka gana kuwa nchi hiyo amewapa wao. So kumbuka ya kuwa Ibrahim alizikwa pale, Isaka pale, na Yakobo alitaji, alijua kabisa kuwa nchi ile amepewa yeye, maana Mungu alimwambia nchi nimekupa wewe na uzao wako. So bila shaka alitakiwa azikwe kwenye ile nchi ili weke msisitizo kwa watoto wake. Ndio maana anamwambia kwenye sura 48 anamwambia Yusufu ya kuwa anapobariki watoto wake wale wawili Ifraimu na Manasi ya kuwa Bwana atawatembelea nanyi mtarudi wapi? Katika ile nchi. Lakini anaanza kwa kumweleza Yusufu ya kuwa Bwana alinitokea Luzi na akaniambia ya kuwa atanibariki na kunifanya kuwa taifa kubwa, na nchi hii atanipa mimi na uzao wangu. So kumbuke ya kuwa bila shaka, kwa nini tunarudishwa kuzikwa kule tulikotoka? Maana kule si ndio kwetu, ila watoto wako waje wakumbuke ya kuwa huko ndiko likotoka, wasipotee. Umeona sasa? Ndio maana hata hapa sasa hivi mwingine anapelekwa kwao kule Mbeya akifa. Nini? Ili usisaulike kule, sisaulike asili ulikotoka. Ndio maana Waisraeli walitoka Kanaani, na Kanaani takiwa iwe ni urithi wao. Jinsi ambao na watu wewe kama umetoka Mbeya, urithi wako inatakiwa Mbeya pale, siipo babu zako. Lakini sasa hivi watu wa Mungu, sipopote mtu anaweza kamiliki duniani mahala. Lakini zamani ilikuwaga wewe. Watu wengine bado wanafanya. Ndio maana mtokea msiba unakuta watu wana rudi kule nyuma, watu andiko toka. Ehe. Kwenye ufalme wa Mungu habari ya agano jipya sasa. Iko tija ya kupeleka mtu akisha kufa? Kuna ulazima kupeleka nyumbani? Iko tija ya ufalme wa Mungu? Hakuna ulazima, ulazima utakuwepo kama bado umefungamana na wale mababu na wale mabibi, ambayo utakapokufa watatoa onyo kuwa lazima zikwe huku, maana alikuwa ndio mrithi wa huku, ili wanapokwenda kule wakafanye vile vimbwenga vyao. Umeona? Lakini mtakiokoka mahala popote unaweza, maana kumbuka una ni mwili huu unalala, lakini roho yako inakwenda kwenda. Maana mwili si udongo, udongo si unarudia udongo, udongo si ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale. Lakini hata ukirudishwa kule sio, lakini siwe katika misingi ya kuwa kabibi fulani kanasema kwa haiwezekani, lazima rudishe huko. Alipewa jina fulani. Ni msicheze kabisa. Hiyo sio sasa. Lakini kama ni kwa moyo tu upenda kuwa tumfumzishe kule, maana kule ndiko alikotoka. Lakini pasipokuwa na mfungamano wa mambo yoyote. Iko swali tu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la nyongeza kama unayo. Swali la nyongeza. Asante. Kwenye swali la nyongeza naongelea kwenye baraka pale. Baraka ama mbaraka? Pale kwenye zimeongelewa baraka. Kuna baraka na mibaraka. Wengine wote wanaongelea kwamba wameongelewa walibarikiwa kama kubarikiwa. Lakini huu mmoja yametamkwa maneno mibaraka. Lakini naona kama vile hapa kwenye kugawa baraka kuna baraka kama kukomeshana fulani hapa kidogo. Si gani huyu naona naona huyu nani? Huyu Ruben. Dhambi yake iliyofanya ile kwenye kutoa baraka imetiliwa msisitizo wa laana fulani pale. Alafu kwenye habari ya Yusufu wengine wao wote ni mstari mmoja, mstari miwili, mstari mitatu. Lakini nilipofika kwa Yusufu ilikuwa kama vile ameweka akiba, amesema baraka kupita kawaida. Hata anachouliza huyu mtu kwenye kutoa hizi baraka alikuwa anatoa katika hali ya kama amevuviwa na Roho Mtakatifu, au alikuwa katika akili zake za kimungu tu? Alikuwa katika kiroho, kwa sababu anaanzaje? Anaanza kuwa kusanyikeni enyi wana wa Yakobo
ili niwaambie kitakachowasibu. Msikilizeni nani? Israeli. So Israeli ni jina la Roho Mtakatifu anataja jina hilo. So aliyekuwa anaongea sio Yakobo, alikuwa ni Israeli. Kumbuka macho yake naye ilikuwa sasa ioni sasa. So kinachofanyika, haya mibaraka aliyepata Yusufu ilitakiwa aambiwe Rubeni. Takiwa zile za Rubeni. Maana si, itakuwa ina maana achukue vitu vyote, kwani Yakobo akichukua vitu vyote? Si ndio maana Esau aliondoka kila kitu pale ya baba yao alibaki naye. So umeona ya ina maana Yusufu amepita wote, Yusufu akapokea vyote. Lakini kimsingi Yusufu alitakiwa awe mzaliwa wa kwanza Michael. Kwa sababu gani? Mimi naona kama Leah aliondoka baba yule alimuondosha tu pale akijua Leah singe Yakoba singe muoa, ina maana Leah angeweza kubaki pasipo kuolewa. Angedona. Bila shaka Leah angeweza kudoda pale nyumbani. Ndio maana mzee yule ameamua kwenye nini? Akaamua kumbambikia nani? Kumbambikia Yusufu. Lakini kimsingi, kama kuna contract iliandikwa, ilikuwa ni kati ya Yakobo na Labani juu ya Raheli. Ndiyo maana hata kama ni ndoa, Lea kupendwa, alipendwaje wakati kila mtoto? Sasa mume wangu atanipenda. Sasa mume wangu atanisifu wewe. Yeye alikuwa anatafuta kupendwa kupitia watoto aliyekuwa na wazaa na majina naye wapa, ili majina yao mkumbushe mume wake. Lakini mume wake bado akabakia kumpenda. Maana hata Mungu atanikwambia, asikudanganye mtu. Ndipo watu wengi wamejikuta wakijipachika katika waume za watu. Ukijipachika, ipo siku ambayo amesha kutumia mtu huyo, kinachofuata sasa, aliyempenda kutoka ndani ya moyo wake anakaa kwake. Sasa wewe unaanza kupigwa tena kama kikaragozi. Huna pa kwenda, maana tayari umeshachakaa. Wakati mwingine unasema basi kama mbaya na iwe mbaya hapa hapa. Lakini majuto yanakuwa ni jukuu, maana huwezi ukafanya lolote tena. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ukiangalia hata baraka zilizopatikana, ni nyumba ya Raheli aliyeletwa mzaliwa kwanza. Lakini hili litokana kwa sababu gani? Kwa sababu kupatikana kwa Lea ilikuwa ni njama na ilikuwa ni desturi ya kule Harani. Maana Labani akasemaje? Yaani desturi ya kwetu, mdogo aolewi kwanza mpaka mkubwa amefanya nini? Hapa kwetu jambo hilo lilikuwa poga sisi. Kule kwetu sisi ujaluami, yaani mkubwa alikuwaga mdogo atangulie kuwa mkubwa paka aolewe. Ndio maana hizi zilikuwepo. Watu walikuta mtu anaoa mke, anaoa dada mkubwa, anaoa na mdogo. Wanda bwana, kama nataka kuwa huyu mdogo lazima anzia huku juu. So kuna vitu vingine ambayo hizo ni desturi tu na utamaduni, ambayo sidhani kama iko maisha mazuri aliyeishi Lea mpaka kafa, kwa sababu hakuwa chaguo la nani? Yakobo. Bila shaka alienda kuleta ushindani pale tu kushindana na mdogo wake. Mdogo wake akimpa mume wake mjakazi, naye anasema nami, sasa nimepata ujira, nampa mtoto jina. Jina la Sheri maana yake nini? Sasa nimepata ujira wa kumpa mume wangu mjakazi mpate majina. Ehe, swali, mpe anachotaka. Ataka kunyonya. Mtu anatembea na hoteli yake, bwana amebarikiwa. Mpaka mtu aliye bwana. Watoto wadogo wana imani sana. Anachokitaka, wacha nikuambie. Kwa nini Yesu alisema kwa tuwe kama watoto wadogo? Hapo amepata hajapata? Na mtoto mdogo anaweza kutaka kula chips. Nyumbani hapo watu walikuwa wanapiga mioyo kuna chakula.
inaenda kopwa hela chips anunuliwa mtoto. Wenye imani bwana wataishi kwa imani bwana. Ndio maana watoto wadogo wanaishi kwa imani. Na wewe rudi uishi kwa imani. Uwe kama usiwe mtoto mdogo lakini uwe kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Wakati weka vitu vyako vizuri nataka niombe. Mimi nataka utafakari ya kuwa ulipokuwa mdogo ulipokuwa nakuwa. Bila shaka kuna matarajio ulikuwa nayo kwenye akili yako. Yapo matarajio hata kama ulikuwa unasoma lakini ulikuwaga na matarajio fulani. Je, haya matarajio yalitimiaga? Lakini ukiangalia pale ulipotoka kuna jambo ambalo ulitarajiaga labda hata kama ni urithi fulani ama kitu fulani uliipataga? Hukuipata. Lakini leo mimi nataka niombe. Yawezekana haya yote yamefungamana na mabaya uliyetendewa. Hebu zile za kiroho nizidai leo. Leo nataka niangalie habari za baraka. Hii inatesa watu wengi sana. Kumbuka ya kuwa ulizaliwa penye ile familia na Mungu alikufanya uzaliwe pale ili wewe uje uwe mtu fulani. Na huo kuwa mtu fulani ilikuwa na mahusiano na hiyo familia ama kijiji hicho ama wilaya ama mkoa ama nchi ama ukanda. Bwana Yesu asifiwe. Ama bara. Mimi nataka niombe. Lakini tafakari ya kuwa je, yaliyetakiwa kuwepo kwako yalitokea? Hayakutokeaga. Kama yalitokea, lakini kwa nini yalikuwa kwa muda mfupi? Ni kwa sababu ya sio tu eti ulitendewa mabaya. Kuna wakati mwingine wewe ndio uliyetenda mabaya. Tumeona habari za Rubeni, Simeoni na Lawi ya kuwa ni mabaya waliyetenda ndicho walichokivuna. Hata wewe yawezekana wakati mwingine ulipigwa mgongo mpaka ukapinda kwa sababu una sababu uliyetenda. Yamkini ulifanya mabaya. Kabla tujaongea unajua jinsi ulivyokuaga bwana. Jinsi ulivyokuaga mtata. Mda kileta vya kuleta vilivyokuwa zinapangwa. Zinapangika. Usifanye mchezo bwana. Mchezo bwana. Zinapangwa, zinapangika. Si unajua ulivyokuwa unazipangaga. Mwingine alikuwa anatembea na kisu cha mbao kwenye. Mchezo. Alafu anakuonyesha anasema hey, jamani tembea na kisu cha mboga. Watu wa Mungu sione watu hivi. Kabla hata ndio alikuwa baya. kisu cha kukatia mboga amevaa mjaketi alafu kaingiza kwenye mfuko wa jaketi. Ukifanya mchezo leo. Anayurudisha. Sema atakutoa utumbo. Unaweza tu. Lakini ilikuwa ni enzi za ujinga. Sasa ni enzi za kupeleka injili. Amina. Sio enzi ya kutoboa watu utumbo ama kuangamiza watu. Ni enzi za kupeleka watu kwa Bwana. Mtoto huyo amejua ni saa ya maombi. Ikifika saa ya maombi, shetani anawaminya watoto walie. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza, usijie hapa. Nasikia wewe choke. Nataka niombe sasa, watu wa Mungu, tafakari. Endelea kutafakari katika maisha yako. Tunakwenda kwenye sura ya 50 kesho. Tumerudi nyuma kweli. Umeona mambo mengi yaliyohusu maisha. Ni mambo ambayo ni vigumu sana kufundishwa na watu kuelewa. Lakini wewe uliyepitia maisha ya wokovu ama ya kumjua Mungu, lazima iwepo na reference, mifano ya kufuatwa. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, mimi nataka niombe, lakini
usichukulie tu maombi ninayoomba kwa poa, bali ibadilishe maisha yako. Nataka tuende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu sema Baba. Baba. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Maana wewe ni Baba yangu. Maana wewe ni Baba yangu. Uliniumba kwa mfano wako. Uliniumba kwa mfano wako. Na kwa sura yako. Na kwa sura yako. Na ulinijua. Na ulinijua. Hata kabla ujauzito wangu. Hata kabla ujauzito wangu. Utungwa ndani ya tumbo la mama yangu. Utungwa ndani ya tumbo la mama yangu. Ulikuwa pamoja nami. Ulikuwa pamoja nami. Hata nilipozaliwa. Hata nilipozaliwa. Hata wakati naendelea kukua. Hata wakati naendelea kukua. Ulikuwa pamoja nami. Ulikuwa pamoja nami. Jinsi ulivyokuwa pamoja. Jinsi ulivyokuwa pamoja. Na Yusufu. Na Yusufu. Alipitia magumu. Alipitia magumu. Hata kukwepa mauti. Hata kukwepa mauti. Lakini ulikuwa pamoja naye. Lakini ulikuwa pamoja naye. Nami nimetambua. Nami nimetambua. Ya kuwa ulikuwa pamoja nami. Ya kuwa ulikuwa pamoja nami. Ingawa nilikuwa sijajulishwa. Ingawa nilikuwa sijajulishwa. Lakini sasa nimejua. Lakini sasa nimejua. Maana nilipoingia katika majaribu yale. Maana nilipoingia katika kuwa ni wewe. Kama isingekuwa ni wewe, mimi ningeshasaulika. Mimi ningeshasaulika. Lakini Baba wa rehema. Lakini Baba wa rehema. Leo. Leo. Nimesikia habari. Nimesikia habari. Za Israeli. Za Israeli. Akitoa unabii. Akitoa unabii. Juu ya watoto wake. Juu ya watoto wake. 12. 12. Waliokuja kuwa taifa la Israeli. Waliokuja kuwa taifa la Israeli. Aliwatamkia. Aliwatamkia. Unabii. Unabii. Pamoja na baraka. Pamoja na baraka. Pamoja na laana pia. Pamoja na laana. Baba muweza wa yote. Baba muweza wa yote. Mimi ni Yusufu. Mimi ni Yusufu. Nimeona ya kuwa. Nimeona ya kuwa. Pamoja na Yusufu. Pamoja na Yusufu. Ukataliwa. Ukataliwa. Na kupitishwa kwenye mateso makali. Kupitishwa kwenye mateso makali. Lakini anamaliza vizuri. Lakini anamaliza vizuri. Akipewa mibaraka za kumwaga. Akipewa mibaraka za kumwaga. Akiinuliwa na kuwekwa juu ya ndugu zake. Akiinuliwa na kuwekwa juu ya ndugu zake. Baba wa rehema leo hii. Baba wa rehema leo hii. Mimi ni Yusufu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mimi ni Yusufu kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini neno lako ni Israeli. Lakini neno lako ni Israeli. Niko tayari Baba wa rehema. Niko tayari Baba wa rehema. Kurejeshwa kwenye Baba mje baraka zangu. Kurejeshwa kwenye baraka zangu. Kurejeshwa kwenye hatima yangu. Kurejeshwa kwenye hatima yangu. Na hatua zangu. Na hatua zangu. Maana Bwana. Maana Bwana. Sikuja hapa kwa bahati mbaya. Sikuja hapa kwa bahati mbaya. Bali kwa mapenzi yako. Bali kwa mapenzi yako. Ninaponyamaza Bwana. Ninaponyamaza Bwana. Niko tayari kusikia. Niko tayari kusikia. Jinsi wana wa Yakobo. Jinsi wana wa Yakobo. Walimsikiliza Israeli. Walimsikiliza Israeli. Nami ni mwana wa Yakobo. Nami ni mwana wa Yakobo. Lakini niko tayari. Lakini niko tayari. Kumsikiliza Israeli. Kumsikiliza Israeli. Ewe Israeli wa kiroho. Ewe Israeli wa kiroho. Sema na nafsi yangu. Sema na nafsi yangu. Na roho yangu. Na roho yangu. Na mwili wangu. Na mwili wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu nyamaza niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba wa rehema, katika neno lako. Watu wako walikusanyika Baba wa rehema na kusikiliza kwa makini neno lako. Baba, wamesikia jinsi ambayo Yakobo akaita wanawe na kuambia ya kuwa wamsikilize Israeli maneno atakayewaambia kuhusu maisha yao ya baadaye. Baba, yapo maisha ya mtu huyu ambayo yanaanzia sasa hivi na mpaka baadaye. Baba, maisha yake yaliyefungwa. Maisha yake yaliharibiwa Baba. Maisha ya Yusufu Baba iliharibiwa na ndugu zake. Maisha yake iliharibiwa Baba. Tumeona ya kuwa pamoja na Ruben kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini Baba, Ruben alinajisi kitanda cha baba yake. Naye baba yake akaanza naye na kumwambia kuwa ni mzaliwa wa kwanza, naye ameruka mpaka kama maji.
baba wa rehema na akaendelea kusema ya kuwa na asiwe mkuu na ukuu ukamwendea Yusufu. Baba wa rehema maana huyu ni Yusufu katika ulimwengu wa kiroho. Ninafuatilia baraka zake baba wa rehema. Mbaraka wa baba mahusiano njema. Mbaraka wa ndoa nzuri. Mbaraka wa familia nzuri. Mbaraka baba wa mafanikio kwenye maisha yake. Mbaraka baba wa rehema ya maisha mazuri. Mbaraka baba wa rehema ya huduma njema. Mbaraka baba wa rehema wa mafanikio. Mbaraka baba wa rehema ya baba kupiga hatua. Baba muweza wa yote. Baba muweza wa yote. Baba muweza wa yote. Ninaleta watu wako kwako baba wa rehema. Ninafuatilia baba hatua zako zao na vibali vyao. Nafuatilia hatima ya mtu huyu. Nafuatilia muonekano wake baba. Baba wa rehema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana wale baba waliyetangulia kuchukua vitu vyake. Baba wao ni Ruben baba wa rehema. Na Simeoni na Lawi baba wa rehema. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawafanya kuwa baba Yusufu na baba Yuda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa rehema, nikibadilisha baba maisha ambao wamekuwa kishi na kuwarudisha katika maisha baba wa rehema ya baba yanayeendana na mapenzi yako uliyemfanyia kila mmoja. Maisha baba iliyekamilika, maisha ya njema, maisha ya kumiliki, maisha ya kujenga, maisha ya watoto waliyebarikiwa, maisha baba ya familia iliyebarikiwa, maisha ya baba atua baba njema ya tona mashanda kapa beria tokoto na kama ya kapa ya kama nama beria tokoto ne kemo katika jina la Yesu. Inda kama nama ya tona mashanda kapa itororo koto na kama inda kama nama katika jina la Yesu. Nafuatilia baba wa rehema, mbaraka wa kila moja. Kila mtu aende kwenye baraka zake. Kwa jina la Yesu. Kila mtu aende kwenye baraka zake. Kwa jina la Yesu. Nenda kwenye baraka zako. Anza kwenda kwenye baraka zako. Anza kwenda kwenye baraka zako Mungu aliyekuumbia. Kama unatakiwa uwe ni mchungaji, nenda kwenye baraka ya uchungaji. Kama unatakiwa uwe ni mtumishi wa Mungu, nenda kwenye baraka ya utumishi wa Mungu. Kama unatakiwa uwe ni mwendesha ndege, nenda kwa baraka hiyo. Kama unatakiwa uwe ni mkurugenzi, nenda kwenye baraka hiyo. Kama ilitakiwa umiliki zaidi na zaidi, nenda kwenye baraka hiyo. Kama inatakiwa usome na kufikia ngazi ya juu, rudi kwa baraka zako. Kila moja anza kurudi kwenye baraka zako. Ni baraka zote. Kama ilishikiliwa baraka zako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa uvumilivu kwa yeye aliyeshikilia baraka zako. Yawezekana imeshikilia baraka zako kwenye ukali. Ukali ya kutojitambua. Ukali wa kusema sana. Ukali wa kutukana. Ukali wa kutokusamehe. Yawezekana baraka zimeshikiliwa kwenye mawazo mabaya. Saa nyingine wanakuletea mawazo hata ya kuwa utakufa. Kama imeshikiliwa kwenye kanisa lipo ama mahala popote, nasema ya kuwa yaanze kutoka na kurudi. Hii ni Jubilee. Tunakwenda kwenye mwaka wa Jubilee kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunakwenda kwenye sura ya 50. 50 ilikuwa ni mwaka wa Jubilee ambayo hata wafungwa wote walifanywaje? Waliachwa huru. Hata mashamba yalirejeshwa kama yalirejeshwa jana. Afya yako iliyokuwa njema. Yapo magonjwa ambayo yamekuwa sugu kwenye afya za watu. Magonjwa leo fungasheni virago vyenu mtoke. Kila ugonjwa iliyokutesa ama ugonjwa iliyetesa tumbo lako na uzazi ama na chakula ama iliyetesa muonekano wako,
ama iliyetesa nafsi, roho na mwili. Nina agiza kwa jina la Yesu. Nina agiza kwa jina la Yesu. Nina agiza kwa jina la Yesu. Ama katika ndoto umefungwa mbaraka wako, karama zako, chochote kilichofungwa kwenye ndoto uliyoota ianze kuanza kufunguliwa kwenye ndoto, maana ni ulimwengu wa kiroho. Uliyeota ndoto ya kuvamiwa ama kuchukuliwa vitu vyako, nataka sasa dhihirika. Wewe ambayo kwenye ndoto ulimjia, nataka zile ulizofanya kwenye ndoto, nataka itoke. Mbaraka iliyochukuliwa kwenye ndoto, mbaraka iliyochukuliwa kwenye ndoto, haraka. Huwezi kuvumilia, maana hili ni neno la Mungu. Jinsi ambayo Bwana aliumba katika neno, na mimi nasema katika neno. Wewe ni katika maono, na katika umauzauza, na katika ndoto, na katika mawazo, wanacheza na maeneo hayo kutesa maisha yako. Hiyo ndiyo mlango wa kupenyeza mashambulizi. Baba wa rehema, naomba neema yako leo iwe juu yangu zaidi na zaidi. Nami naagiza kila sehemu ianze kuachia watu wa Mungu. Kila sehemu iliyokushikilia, hata kama ni kijijini kwa kina mama yako, hata kama ni kijijini kwa kina baba yako, kila sehemu, mkoa wowote, iwe ni Morogoro, iwe ni sehemu yoyote, uwezi ukakwepa hukumu ya Bwana. Uwezi ukakimbia uso wa Mungu, maana uona hadi sirini. Leo ni mbaraka na baraka. Laana zote za Simeoni na Lawi na Rubeni, kama kuna chochote kibaya ulichokitenda, umeomba msamaha, yawezekano likatazwa ya kuwa usiolewe na mtu huyo, ukang'ang'ania na mabaya yakakupata, ni saa ya kurudi kwenye hatima yako. Bwana amesema atawarejeshea miaka yenu iliyeliwa na nzige na tunutu na madumadu na parare. Mashetani aliyekushikilia ya kuachie haraka. Kila pepo na kila roho chafu, ninaagiza malaika watoke mbinguni. Malaika wa idadi wa watu waliopo hapa na wote wanayetuangalia na kutufuatilia wakiwa mbali, na watakayeendelea kutufuatilia hata kwenye YouTube, kila atakayefuatilia, malaika shuka kwake na anza kuleta mibaraka ya mtu huyo. Leta mbaraka huyo dada aende kwenye ndoa, hizo zote anachowekwa kwake ili asiolewe, ili aseme sana. Toweni huo mdomo mliyemwekea, huo ulimi mliyemwekea, hiyo ukali mliyemwekea. Hataolewaje kama muoaji unamchamba? Tokweni, toweni kwenye maisha yake hizo tabia mliyoweka ndani yake, ni tabia kutaka kumwangamiza. Fanya raka. Hizo tabia ni tabia mbaya. Hizo tabia mbaya ni njia kushika mibaraka yake. Ndiyo, hizo tabia uliyemwekea ni tabia mbaya. Ndiyo maana nataka umwachie, wala ya fanyaji. Ni wewe ndiyo unayefanya ndani yake. Fanya raka. Nani wewe? Uliye kunja mdomo, nani wewe? Nataka nikujue uliye kunja mdomo. Ili kuambie vizuri, nataka tubebe tabia ulizomwekea hizo. Nataka mdomo wake irudi, kinywa chake kirejee, hatua zake zirejee,
mtu yote ambaye umenuiziwa mapepo yanayofanya tabia zako, usijitambue ufanye mambo kwa pasipo kujielewa, nataka itoke. Unapinda mdomo, pinda tena nikuone. Naposema nasema mwachie huyu. Nataka mwachie huyu. Nataka mwachie huyu. Na huu mdomo utoe. Huu mdomo uliyemwekea huo. Sikia kusikiliza. Kama mwake mdogo unataka nini? Unataka nini? Nisitaki. Hmm? Utaki aolewe. Kwani wewe hujaolewa? Nimeolewa na babake. Je, wewe ni kutoa kwenye ndoa yako sasa hivi? Ah, hata kimtoa sijali, mwana mwenye muume. Mwanaume mwenyewe? Wewe ndio unamfanya hivyo? Mimi nakusamehe. Nakusamehe. Mm? Umechoka. Umechoka na nini? Nimechoka na ndoa yangu. Aliondoke zangu. Uende wapi? Sijui kokote. Sasa wewe unatarajia ndoa yako iwe njema wakati wewe ndoa zingine umefunga? Ndio nimemfunga sana. Siku nyingi tena. Basi leo nikukwambia hivi, mimi nataka nikuonyeshe upendo wa dhati. Kuanzia leo. Ewe mama mdogo. Mke wa baba mdogo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndoa yako ambayo unanavuna ulichokipanda, mimi naanza kutengeneza ndoa yako. Ewe mama mdogo, kuanzia leo mume wako atulie nyumbani. Acha kabisa. Mume wako nataka atulie nyumbani. Na tuma malaika nendeni ili mama huyu apate amani. Kuanzia leo uchawi ambayo umekuwa kufanya kuanzia leo mume wako namweka sawa. Hii ni upendo wa Kristo. Pamoja kuna bilika shule na msumili ya stendi. Kuna pende na msumili ya stendi. Narudi kanyupani. Nikaona upendo wa umesidi. Kuanzia leo. Baba mdogo, rudi kwenye asili yako. Ndoa hiyo naiponya kwa jina la Yesu. Kabla sijatafuta ndoa ya huyu, ndoa yako ndio naiponya. Utawaambia ya kuwa ipo kanisa ambayo wachawi wanasaidiwa. Wachawi wanasaidiwa kuanzia leo. Na ganga ndoa yako. Kwanza ninakunyang'anya uchawi wako. Ninaipeleka kuzimu kwa jina la Yesu. Uchawi iliyetesa na mume wako kuanzia leo na mfungua mume wako kwanza, na fungua na wote walio wanaoga. Familia yao. Mama katume. Usitaje majina hapa na mama. Ufahamu. Kuanzia leo wewe uliyejificha maana umegundulika. Ndio. Na wote waliotenda mabaya. Kundi lenu lote leo nawashinda kwa upendo wa Kristo. Kila mmoja anamrudisha kwenye asili yake. Uchawi ninawanyang'anya. Nguvu zote za giza, mashetani wote wa uchawi, ninatoa ndani yenu. Ndoa yako ikae vizuri, hatua zako zikae vizuri. Umesamewa na kuanzia sasa. Dada, Mungu leo hii anaumba ndoa ile. Unakwenda, naona unakwenda Dodoma. Hapana, sitaki. Unakwenda Dodoma. Siendi. Ninaenda, unakwenda Dodoma. Na unapokwenda Dodoma moja kwa moja utakaa katika ndoa yako. Ninakufungua kwa sasa. Mchumba huyu leo kabadilika. Utaishi naye vizuri. Asiji ameleka. Amekuja ameachukua kabisa. Anipombe tena. Ameacha. Unakwenda kukaa na mume Dodoma na jina la Bwana libarikiwe sana.
katika jina la Yesu. Kila mtu aingie kwenye mwili wake. Rudi kwenye hatima yako. Rudi kwenye hatima yako. Rudi kwenye hatima yako. Rudi kwenye hatima yako. Rudi kwenye kibali chako. Rudi kwenye afya yako. Rudi kwenye njia zako zote kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hatima leo baraka Bwana ameweka. Vifungo vyote vilivyofunga baraka vitoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Vifungo vyote vilivyofunga hatua zako, vilivyofunga kibali chako, vilivyofunga njia zako zote, achia kwa jina la Yesu. Lako ingie kwenye mwili wako. Uende kwenye hatima yako. Wewe na mume wako mna baraka sana. Nataka uende kwenye hatua zako. Nyumbani kwenye wewe una baraka kuliko wote. Upande wa mume wako ana baraka kuliko wote. Leo ni siku ya mbaraka. Ninaagiza baraka irudi kwako na mikono yako. Ule upendeleo ambao ilifanya watu wakakupa fedha hata pasipo kufanya kazi. Ule mbaraka uliofanya mume wako awe na kibali. Leo ninakutwika mbaraka na mibaraka yote. Natwika na mume wako. Imeandikwa mume atawacha wazazi wake na ataungana na mke wake, na wawili hao watakuwa mwili mmoja. Umefunguliwa na mume wako. Mibaraka zenyu zote zilizoibiwa zinarejeshwa. Nami nabariki wote waliochukua mibaraka zenyu, na wao wawe na mibaraka, wasiteseke, bali Baba waumbie na wao mibaraka. Ingia kwenye mwili na mume kule moja kwa moja. Ni siku ya mbaraka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Atako ingie kwenye mbaraka wako leo. Wawili nini ingieni kwenye mbaraka. Mnacho kifanya muone kwenye hila sili ya kuoshwa nyumba yako. Kwanza na ya pili. Kwa jina la Yesu. Ni baraka leo, kila mtu atakaende kwenye mbaraka. Naenda kwenye mbaraka kwa jina la Yesu. Tabia zilizowekwa zinazofunga usikae katika mbaraka wako. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika kusiguse mkono wangu. Mkono wangu haikuswaki. Nataka uingie kwenye mwili wako haraka. Ingia kwenye mwili wako haraka. Ninaagiza mkono wa Bwana ukae kwenye kichwa chako moja kwa moja. Ingia kwenye mbaraka wako kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mbaraka yako kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mbaraka kwa jina la Yesu. Naenda kwenye mbaraka. Kila moja aende kwenye mbaraka. Mibaraka kwa jina la Yesu. Baraka kwa jina la Yesu. Naenda kwenye mbaraka kwa jina la Yesu. Naenda kwenye mbaraka kwa jina la Yesu. Haraka, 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 kwa amri ya Kristo Yesu. Ingia kwenye mbaraka wako, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mbaraka, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mbaraka. Vifungo vyote vilivyofunga mibaraka, ninavifungua kwa jina la Yesu. Ninavifungua kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mwili wako. Ingia kwenye afya yako. Ingia kwenye ile mbaraka uliyetakiwa kupata tangu ulivozaliwa kwenye ile familia. Kama ulitakiwa uwe ni muendesha ndege. Na tumemwaribia. Nyamaza kimya.
Mwaribia wakata naenda form 5. Mwuzi kama njena kuna nasumia kitu gani. Hajua nasumia nini. Tumemwaribia yu ambition yake. Tumemwaribia. Kwanu meitaja. Kwanu meitaja. Kutokea mara kwanza unitaja. Tumemwaribia. Wana ameitaja kwa sababu anaona. Haisumi tino kitu. Mwuliza kaya alofaulu yu kubi yake. Aina kusumia nini. Umemwaribia tokea mara kwanza. Anajua. Ndo wama anapenda penda sana kuangalia ndenge. Awi kabisa. Na the too late. Now the class one, too late. Na hajaito kia mtu akasuma, akua ata akasuma science. Ni too late, yani hapana. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwai. Kwa Bwana, kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. So, kama yeye atakuwa wa kwanza, basi atakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Itatokea. Na atokuja kuwa hata siku moja, atokuja hamna. Hata mimi mwanangu nilomza, haje kwa hivyo sebusa huyo nilomza mtoto wa Joni au hivyo hapana. Joni hama mtoke tofanikiwa, hamna. Hamna mtoto wa Joni tofanikiwa hata mmoja, hamna. So yo kakake aloenda uko sudo doba, hafanikiwi mtoto yote. Hamna. Hamna mtoto wa Joni nilomza mimi mwanangu. Hata ufanikiwa jukusa kwa hamna, hata mmoja tofanikiwa. Hamna. Wewe kumbe ni bibi tu ndio naona unajidai wewe bibi tu. Hamna. Hamna. Acha nikushinde. Hamna rokuwa. Na uishi na toke muda mrefu kwa nini unaona? Am na Nafunga roho zote chafu, nazipeleka kuzimu na kuzifungia ni siku ya 10 ya Bwana. Na Baba, asante maana kila moja umemrejesha kwenye asili yake. Isichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kama alitakiwa awe ni kiongozi Yusufu na ukampitisha njia ndefu, hata yule aliyetakiwa kuwa baba mbunge, na kushukuru maana nimeona mbunge na tunayo kati yetu. Utakuwa mbunge kwa jina la Yesu. Imewezekana kwa jina la Yesu.
Na Baba, nashukuru jina lako maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Tuone viongozi wakienda kwenye toa zao. Tuone wafanya kazi. Tuone wafanya biashara. Tuone Baba watakaye kutumikia Baba, wachungaji, wainjilisti. Tuone Baba warema wenye karama na huduma zote. Ninawaamsha wote. Waimbaji Baba na karama zao. Wanayetakiwa kuimba naona mmoja ataimba. Na wewe hapa upokea koo na kiu. Kama wewe ni mwanamama na uliungamandika kiroho na mume wako, naye akafa na jambo hilo imekuwa ikitesa maisha yako miaka yote, natenganisha nafsi yako na nafsi ya aliyekufa, roho yako na aliyekufa, mwili wako na aliyekufa, roho zote za waliyetangulia mbele ya haki zirudi, zilizoenda kuzimu zirudi kuzimu, maana zilizoenda paradiso haziwezi zikarudi na kufanya makazi ndani ya watu. Natoa roho zote zilizofanya makazi ndani yako na zipeleka kuzimu, na kuanzia leo nafanya mwili wako kuwa ni hekalu la Kristo. Mwili huo iwe ni mwili wa Kristo, ingia haraka, maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio wewe unayeishi bali Kristo. Vaa mwili wako kwa jina la Yesu. Vaa mwili wako kwa jina la Yesu. Vaa mwili wako kwa jina la Yesu. Ninawaamsha katika usingizi mauti. Natukuza jina lako Baba. Sasa zile baraka za kila mtu ulizozileta Baba wa rehema hapa, sasa kila mtu na weka baraka zake kwake Baba, kwenye nafsi, roho na mwili. Baraka zako pokea sasa. Pokea mibaraka zako zote kwa jina la Yesu. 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 Pokea baraka zako zote kwa jina la Yesu. Naganga kidonda kilichokuwa kwenye moyo, kuumizwa miaka yote. Leo kidonda kipone kwa jina la Yesu. Na upokee na baraka zako waliyekunyima. Leo umetenganishwa na wao wote. Amka katika usingizo mauti, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na watoto wako na familia yako, ingia haraka kwenye mwili wako. Majeraha yote, maagano yote, magonjwa yote uliyetupiwa ya kishetani, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mwili wako na kila moja. Ninashukuru jina la Bwana, maana Bwana ni mtakatifu, na leo ndio siku uliyefanya Baba. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi hebu nisikie makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Basi hao ambao bado wanarudi kwenye hatua zao na vibali vyao, waendelee kurudi, wakati tukiendelea na hatua zingine. Kesho tutaenda kwenye sura ya 50, na katika sura 50 tutazidi kuona mkono wa Bwana. Alafu tutaenda kwenye, tutafuatilia sasa, tutaomba wiki moja ama wiki mbili, na kuanzia hiyo sura ya kwanza paka 50 itakuwa ni maombi. Kwa nini tusiende? Lazima tuende kwenye hatua zetu na hatima yetu. Hipo mafanikio kwenye kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefikia mwisho. Na ubarikiwe sana.